Katika sehemu 28 ya part tunazidi kusonga mbele, tuko na Sheto Sheto Video Library. Anapatikana pale Jangwani, karibu kabisa na lesoko la Manundu pale Korogwe Tanga, yani muuzaji wa movie kwa bei jumla na rejareja. Kwa mawasiliano zaidi, namba za simu ziko hapo, mpigie simu kupata zile zote kali za kijanja kama kawa. Huduma zao ni sawa na bure kabisa. Anakodisha CD kwa bei poa, lakini pia anauza movie na zote love story za kidini, action movie pamoja na season, bila kusahau single movie. Huduma yake inapatikana kuanzia siku ya Jumatatu na Jumanne kupata ile maendelezo na single movie za kijanja. Lakini usisahau bongo movie pia mpya zipo. Pia anatengeneza matangazo ya biashara video kama unavyoweza kuona. Ana CD mte zinapatikana kwa bei jumla na rejareja. Movie zote kali nimekuambia siku ya Jumatatu, Jumanne. Lakini pia kuna memory card, flash disk na kadhalika. Anaweka nyimbo katika flash na memory card. Nyimbo aina zote zipo mpaka singeli. Pia anashusha window kwenye laptop na computer yote uliokuwa nayo. 28 Scene of My Father na Sheto Sheto Video Library. Nyote mnakaribishwa pale Korogwe Tanga. Na tusonge tulipoweza kuishia. Basi akamwaga mtoto kwamba anakwenda kumwandikia mamake risiti na kumpatia. Lakini mtoto anajua ni babake sio dokta. Ila ni siri kumficha mama ili mama asijue kwamba je, mtoto anamjua babake. Wakatoka, alikuwa na furaha sana mtaalamu. Sana, please nyeshi. Upo sahihi heshima. Baba sore kon dışarı çıkmasına müsaade etmiyorum. Sikustahili kuweza kumtoa huyu mtoto nje. Anambia hapana uzani, si makosa yako. Na o zaman öyle demek istemedim. Sikuhitaji kuweza kusema hili. Ya ne dediğim gerçekten. Zeyno kendine geldi. Zeyno amerejea katika hali yake, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mapigo yake moyo yanakwenda vizuri pia. Mapafu yake yako safi. Muda si mrefu atapata matibabu. Zeyno. Yani muda si mrefu atakwenda kuchangiwa sasa damu. Hastaneye başlayınca hiçbir şey kalmaz. O kendini doktor sanan nişanlın komiseri. Nazani kwa sasa utaweza kwenda mbali. Yes. Anamwambia mwambie kabisa huyu mpenzi wako ambaye ni kamishna. Afanye ya kwake na mimi nifanye ya kwangu. Olur, artık nakin gününe kadar gelmiyoruz. Usije ukaweza kuja hapa mpaka wakati wa transplant, yani wakati wa uhamishaji utakapoweza kuadia ndio uweze kuja. Ben onu görmeden dur. Tamam, ben seni sık sık arayıp haber. Nitakupigia simu, nitakwambia kila kitu. Tamam. Lakini simu yangu polisi wanayo. Je, utanitafutaje? Numara isili. No. Na namba yangu watakuwa wameweza kuifuta. Ya. Sasa nitakupataje? Nazır oldun, nereden bileceksin? Operation ikiwa tayari na kama huko hapa nitakupataje? Sen delirdin mi? Nitakuja hospitali, wewe ni kichaa. Burada. Hadi. Rehana na yeye mwenyewe pia anakujaga hapo hospitali. Je, mkigongana? Yakalan. Si utakamatwa? Na jina lako liko katika vyombo vya habari? Akambia ndio uko sahihi. Nitatafuta njia ili hali nikupigie simu. Hii ni shida. Başka bir yolu yok mu? Ina maana kwamba kuna njia nyingine. Haya konuşsa. Mimi nadhani kama tukiweza kuzungumza na Rehana, anasema hilo jambo haliwezi kutokea. Ama usije ukaweza kumuingiza mtu yeye katika matatizo. Na nataka pia wewe mwenyewe usije ukaweza kuingilia hili swala. Uzani, kama ukiweza kukamatwa unadhani itakuwaje? Hakuna jambo lolote baya litakaweza kutokea kwangu. Hilo amini. Sasa so, niahidi. Sasa so, utarudi ukiwa salama na afya njema. Söz. Na kuahidi. O zaman ben gideyim. Basi wache niondoke. Bado hao wanahisia bwana. Hao bado wanapendana hao. Ozan. Ozan. Kwanza alistaajabu. Kageuka na tabasamu. Heshimu kamuita leo. Anataka kumwambia nini? Kendine dikkat et. Kuwa makini wewe mwenyewe binafsi. Wow. Zeyno için. Kwa ajili ya Zeyno. Safi sana. Olur. Okay. Eder. Nitakuwa salama. Nitakuwa makini. Zeyno için. Kwa ajili ya Zeyno.
Fly kaja zake nyumbani kwa mpenzi wake. Ya neredesin? Ulikuwa wapi? Canım bir şey yok. Hakuna chote kilichoweza kutokea ni kituo cha polisi. Biliyordum böyle olacağını. Nilijua jambo kama litaweza kutokea. Utaingia kwenye matatizo. Ndio yok. Hakuna kitu chochote kitakachoweza kutokea. Nasi? Walikuwa keza kusikiliza simu yangu. Fasuledim ben sana. Kile ulichoweza kuzungumza katika simu. Au watu wanatufuatilia. Kwa hiyo usije ukaweza kunipigia simu tena. Kalkmış telefon. Usio mchezo ni serious. Na. Wanataka kuweza kujua kwamba uzani simu gani alipo kupitia mimi. Kwa hiyo wanakuchunguza wananichunguza na mimi. Kwa hiyo usije ukaweza kutumia simu. Kama una biashara yote, una jambo lolote, basi tukutana na mtu uso kwa uso. Submit na pressure anajiuliza. Issue inahusiana na sisi kitu gani? Kwa nini sisi kituo polisi? Kwa nini polisi wanatufuatilia? Gerçek. Una haja kuweza kuwa na wasiwasi sana. Hem ya adamlar benim peşimde, senin peşinde değiller ki. Watu hao wananifuatilia mimi na wala sio wewe. Telefonla bir daha hiçbir şey konuşma. Kwa hiyo usije ukaweza kusema chochote katika simu, sawa? Kama unataka kuzungumza na mimi, ongea na mimi uso kwa uso. Yok. Sitaki ukaweza kuwa na wasiwasi. Ana suçsuz olduğunu. Hata polisi wenyewe wanaamini uzani kwamba ni mwema. Sasa kwa nini bado anaendelea kuweza kumtafuta? Nafikiri kuna sababu. Telefoni yako. Sababu ni kile ulichozo kisema katika simu. Kwamba uzani anahitaji kuweza kutana mimi. Hiyo ndio sababu anamtafuta. Kwa prosecutor Feride. Aligongewa? Ngia. Alikuwa ni Mert. Ne yaptın Mert? Öğrenebildin mi? Umepata chochote? Evet. Kuna faili. La. İşte bu. Lile faili uliokuwa ukiweza kulitafuta liko kwa rafiki yako ambaye ni Mr. Mustafa. Ndio analo ile faili. Kwa hiyo unawezekana kuweza kuwasiliana naye na ukaweza kupata ruksa kuweza kukutana na Bwana Hack. Hayo alimpigia simu. Hello Mustafa. Salama. Dear Friday, ni muda mrefu anambia nilishindwa kupigia simu kwa sababu ya masuala ya kazi. Anasema kuna director mmoja wa kituo cha kuweza kulelea watoto yatima anaitwa Hack. Onunla bir konuşmam gerekiyor. Faili lake nafikiri uko nalo. Ningelipata ruksa kuweza kuzungumza na huyo mzee kama utaweza kunisaidia inaweza ikawa ni jambo zuri kwa sababu kuna maswali kadhaa nahitaji kuweza kumuuliza. Cezaevini arayıp ismini ver. Basi nitapiga simu kituo cha polisi. Sawa. Na nitaweza kuwapatia jina kwa hiyo hakuna shida. Polise gidecektim ama sizle konuşmadan herhangi bir şey yapmak istemedim. Nilikwenda kituo cha polisi lakini sikuweza kusema chochote. Ndiyo maamuzi iliweza kuchukua ni maamuzi ambayo ni sahihi. Bunun yanlarına kalmasına izin veremem ben. Haklısınız. Huyu bwana ndio yule alikuwa akiweza kupigika sana na kina Feru na kuna picha zilizo kutanika. Kazi ile aliweza kupewa na Melike juu ya swala kuweza kumtafuta ndugu yake. Melike. Kwa hiyo nimeingia katika matatizo makubwa katika swala kuhitaji kuweza kumtafuta ndugu yako mpaka maisha yako, maisha yangu alikuwa nakaribia kuweza kutoweka. Kimse bu adamlar bulunup cezalandırılmasını bekliyorum. Kesinlikle. Anabey ni sawa. Bu olayla bizzat ben ilgileneceğim. Hiç merak etme. İli swala kwa sasa nitalishughulikia mimi mwenyewe. Wewe jipumzishe, usiingie kwenye matatizo. Najua hata hichi kiasi cha pesa ninachoweza kupatia hakiwezi kutosheleza kutokana na vile ulivyoweza kupigania juu ya swala kuweza kumtafuta ndugu yangu kwa kipindi chote. Lakini nashukuru kwa kila kitu ulichoweza kunifanyia mpaka sasa. Kwa hiyo nimwandikia check. Hani sio sio benden. Unataka mimi niweze kuachana na huu upelelezi? Daha iyi olacak. Nafikiri itakuwepo ni nzuri kwetu sisi wote. Bu dosyanın ve bu yaşanan olayın aramızda kalacağının garantisini verebilirsiniz bana değil mi öyle düşünüyorum? Tabii belki. Teşekkür ederim. Nikushukuru. Asante nikutakia siku njema. Bwana kaamua kuondoka. Melikia anasema kwa sasa ili jambo atashughulikia mwenyewe. Ili iweze kuwa salama kwa wote. Atafight mwenyewe anavyojua. Feru akiwa huko alipigiwa simu na Melikia. Özlemiştim sesini. Nimemisi sauti yako na kusikiliza. Bırak şimdi zevzekliği. Nisikilize bwana. Sapan kıskançlık triplerinin bana. Hivyo najua ni upuzi kiasi gani unakuwa ukiweza kufanya pindi unapokuwa na wivu na kosti vitu vingi sana. Bir ceset daha iste. Feru sitaki maiti nyingi. Kwa hiyo inabidi uweze kuwa makini kuanzia sasa. Kwa amri yako dear Melike. Si muda utani. Magevshi biraz. Usijisumbue mwenyewe. Jipumzishe kidogo. Haijalishi kwamba ni kwa kiasi gani lakini nitafanya chochote unachoweza kuhitaji. Sawa? Kesenin benim gibi paranın değerini bil. Sisi si watu dhaifu. Kila mmoja anajua kwamba pesa ina thamani gani. Save. Kama wewe pamoja na mimi. Kesa kin save. Tamam mı canım?
Okey, basi hakuna shida. Lakini alimsi hataki maiti nyingi, awe makini na kazi yake inaweza kuifanya. No mistake. Canım benim, var mı bir isteğin? Vipi? Ne? Una chochote cha kuweza kusema, labda tuweze kuhesabu. Kuhesabu kuhusiana nini? Kwanza najua mpango wako ni kuweza kucheza mpira, kukimbia moja kwa moja kwenye uwanja, garden, na pia baada ya hapo uweze kula hamburg. Hivyo vyote tuweza kuvifanya. Mara hey! Brother Dea na amekuja na wengi lake. Princess, nadhani ni wakati wako wa kuhitaji matunda. Yani. Yes, bora tumeleta matunda, wacha niweze kuyaandaa. Rea alifika. Ya seni 2 dakika yalnız bırakıyoruz. Hemen yelken. Ndio hivyo, tukiondoka dakika 2 tu, unaanza kujisikia vibaya kweli kweli. Anambia pana sikufanya hivyo. Korkuttun bizi diyor. Sizungumzii kuhusiana na yeye, mimi najua kabisa kwamba wewe ni binti ambao ni udari sana. Lakini si ulisema kwamba polisi haogopi chochote? Anambia ndio. Polisi hawezi kuogopa chochote kama kuna kitu ambacho kitakuwa kijawatisha. Kama utakuwa ututisha tuweza kuogopa kitu. Ben soymuyorum. Ndio nakukatia matunda mwanangu, kwa hiyo usijali. Çünkü neden? Vitamini neredeydi? Kapımda. Hii ni kwa ajili ya kuweza kupata vitamin. Na vitamini ina msaada gani? Msaada kwa ajili ya ngozi. Inasaidia ngozi kuweza kuwa fresh na mambo mengineyo. Akashangilia. Hura! Kidogo. Kızım. Hey. Neden böyle aniden? Nani kakwambia uamke namna hii? Yaani nusu azimie. Yas bakalım. Jipumzishe hapo, utaki kuweza ku yani kurupuka ile kwa speed ya hatakiwi kwa sababu hali yake ya kiafya bado haiko poa. Janam, prensesim. Sikiliza yani. Princess yetu nadhani ana msisimko. Ne istersiz? Ila hajui chochote kwa sasa. Ila chochote ambacho anakihitaji, sisi tuko hapa. Tutatumia muda wetu kuweza kumhudumia kwa kila kitu ambacho anakihitaji. Sawa? Teşekkür ederim. Asante sana. Teşekkür ederiz majestere. Basi, tukushukuru wewe. Geldim. Rea, karibu. Nasılsın? Asante. Zeyno iyisi biz değiliz. Vipi, Zeyno nafikiri uko salama. Aa, ben sana söylemeyi unuttum. Nilisahau kuweza kuambia, ni transit infection. Ndiyo iliweza kumdhuru na si clone. Tulikuwa tukimlaumu clone bure. Ndiyo niliweza kuambia Rea kwamba clone hana makosa. Makosa likopo ni ya kwangu, basi hayo yameshapita. Infection ishaweza kupita, kwa hiyo hakuna chochote kibaya kitakachoweza kutokea. Sasa hivi tunachotakiwa kuweza kuwa na hofu nacho na kuwa nacho makini ni kuhakikisha kila anaweza kuingia katika chumba cha Zeno awe na mask, gloves, na hata chakula kinachoweza kuandaliwa kisiwe ni fast cha yani fast food, vile vyakula vya haraka. Chakula kinachoandaliwa katika usafi wa hali ya juu, taratibu, ndio chakula ambacho anataka kuweza kupatiwa. Kwa hiyo na maana kwamba sisi tutotoka katika hichi chumba tena, anambia hapana, muda ukifika utatoka, lakini si kwa sasa. Anlaştık mı? Kwa sasa kila mmoja lazima aweze kuvaa mask. Lakini Erdal ni promise kwamba ataweza kucheza naye, na nimemiss pia marafiki zangu. Kwa hiyo na maana kwamba atakwenda kwenye bustani pia, si nitaweza kwenda. Yeshim. Zeyno. Zeyno. Çok najua unaboreka sana. Sina. Uko sahihi. Lakini hili ni la mwisho. Vumilia. Vumilia kidogo tu. Mambo yote yatakwisha. Hapa tutaondoka moja kwa moja na kuweza kurejea nyumbani kwetu. Sus. Niahidi. Sus. Na kuahidi. Tamam. Basi kama ni hivyo ni sawa. İla zamanı. Muda wa dawa. Kızım sen şimdi güzel güzel dinle. Haji pumzishe dia Zeno, nahitaji kutoka kidogo na kuzungumza na mama yako nje, hatimaye tarudi. Sunge zungumzia tu hapa hapa kwa sababu nahitaji baada ya Zeno kuweza kupata dawa niweze kumpatia matunda. Dia heshima, nenda kazungumze na Rea. Mimi niko hapa nitamlisha matunda Zeno. Nenda. Gel. İngia. İstediğiniz tutukluyu getirdim sana. Mfungwa ndiye huyu hapa nimeweza kumleta, Mrs. Prosecutor. Huyu ndo Mr. Hack aliweza kumlelea Uzan. Oturun lütfen. Naomba ukae tafadhali. Bizi yalnız bırakın. Tuache wenyewe. Kelepçeleri. Lakini pia mfungulie pingu. Fanya hivyo usiogope. Sawa Miss Prosecutor. Lakini 28 nini kinafuata katika sehemu 29? Scene of my father, na we hapa ni the king kama kawaida. Tusonge mbele zaidi. 29 coming soon.